Mtazamaji, shughuli kubwa ambayo inaendelea hivi sasa ni kuhesabu kura ambazo zimeweza kupigwa siku ya jana. Na mtazamaji, kufikia sasa hivi ambapo tunaongea, mtazamaji, William Samoei Ruto anaendelea kuongoza kwa kura 1,583,161, akifuatiwa na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga akiwa na kura 1,522,011. Mtazamaji, hiyo ni baadhi tu ya habari ambazo tunaendelea kuzipokea hapa, na tutakuwa tunakujulisha kila kitu ama kila update ambayo itakuwa inafanyika. Unafahamu kwamba bado kura ndio zimeanza kuhesabiwa, na kwa sababu baadhi ya maeneo bado hayajaanza kuweza kuhesabu kura. Kwa hivyo bado tutakuwa tunakujulisha kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika hapa Kenya, au wakati ambapo kila Mkenya anaendelea kungojea matokeo ambayo yatakuwa yanatokea, ama mshindi ambaye atakuwa anatangazwa rasmi na chairman wa IEBC Wafula Chebukati. Cha msingi na sekondari, mtazamaji, endelea kusubscribe hapa Jitan Media, lakini pia uendelee kudumisha amani mahali ambapo, popote ambapo ulipo, ili tuweze kuwa na uchaguzi wa amani hapa katika taifa letu la Kenya. Mshindi, mwisho wa siku mshindi lazima atapatikana, lakini pia lazima atakuja kuwa anashindwa. Kwa hivyo cha msingi ni tuendelee kubaki na amani, na tuendelee kuwa na amani Kenya. Mimi najulikana kama Jitan.